Refresh. Human nature is on refresh. Well, we all know ni muda umepita kidogo since we heard from Sir Nature. Lakini he's back na amerudi kwa kuachia double release back to back. Ngoma yake ya Unayumba pamoja na ngoma yake nyingine ya Nadhani. And of course, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na ujio wake mpya na ngoma zake mbili hizo zilivyo happen na vitu kama hivyo. Unayumba, nilikuwa nimezungumza kwa wanandoa. Wanandoa nikimaanisha dingi anakuwa sometime anachelewa kurudi kazini. Hapo kirudi yuko chaka alikalewa sana. Unayumba, yani unarudi unayumba. Auji vile ambapo ukiwa mtu mzima ambao hujapiga vitu vyako vile. Hujapiga mapokopoko, si ndio sasa vile? Kwa hiyo unarudi afu unakuwa unamtesa mkeo nini? Nazungumzia zaidi wanandoa. Nadhani hiyo ukiangalia mara nyingi sana unakuta vitu kama hivyo vipo katika familia nyingi. Ni kitu ambacho kuna jamii kipo. So nimejaribu kujizungumzia mimi mwenyewe, yani mke wangu ndo ananiambia mimi kwamba nipunguze pombe. Kwa sababu anaona nikiwa nakunywa mapombe nakuwa na mzingua. Ushaone? Alafu unakuta watoto wanakuwa hawajifunzi kitu sasa, unajua? Nadhani nazungumzia wale wanaona kwamba Juma Nature yuko kimya. Mimi nadhani ndio maana nimezungumza mle, nadhani, yani hisia zangu naziposema kwamba watu wanaona nipo kimya na maana labda mziki nimeacha nini. So nimewaambia mashabiki wangu wajue kabisa ni wanachofikiri, yani nafadhani mimi wao wanafikiria hivyo, lakini si hivyo. Na ndio maana nimeamua kuwaletea hiyo ngoma wasikilize, wajue Juma yupo. Lakini kikubwa Sir Nature akazungumzia kuhusu album release za wasanii mbalimbali. As we know, kumekuwa na trends za wasanii wa Bongo Flava kuachia album tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. And as for Juma Nature kama a legend kwenye huu muziki wa Bongo Flava, this is what he had to say juu ya issue nzima ya kuachia album. Watu wanaachia album wanaenda kuuza kwa nani? Kwa Muhindi? Au wanaachia album kwa mitandao? Au wanaziuza uswahilini? Au wanazipeleka redioni? Hapo sijaelewa katika mambo matatu haya. Albamu sawa, umesema ndugu mtangazaji kwamba albamu zinauzwa. Zinatolewa, watu wanatoa, wanafyatua tu albamu. Sijaziona mimi. Ndio maana nauliza. Je, zinauzwa kupitia kwa mdosi kama tulivyokuwa tunafanyaga sisi zamani ambao mchezo huo unaona sasa hivi kama haupo? Je, wanauza kupitia ma Instagram au kwenye mitandao ya kijamii au vipi wanauzaje? Hivyo. Hawa wanauza katika system ipi? Yani kwa mfano uswahilini kupita na CD. Sasa mimi uswahilini naona nyimbo nyingi zinazotoka hata utoe album, watu wamezidownload, afu unajua wamezidownload wapi? Hilo ndo nalifahamu mimi. Sana sasa hivi mtu anatoa single mbili, single tatu, anafanya video kali, promotion kali, anapata ujira wake kupitia show, lakini sio album ambayo ameuza kama tulivyouzaga sisi zamani. Na voice lakini si zangu. Lakini kuniambia mtu sasa hivi anauza duka gani? Tuambizane. Tukaangalie hizo nani kanda zinapouzwa mpya. Mimi sidhani hili soko sasa hivi limebadilika. Kusema kwamba mtu sasa hivi atoe album kama hivyo kwa unaenda kwa Muhindi, ninafahamu mimi. Kwa sasa hivi ni ngumu. Mara kaza gidigiga tumesaja. Kama unataka mtoto gombaza, hakuna kunengeneneka kaza. Uwezi kuwa bimbi mfirigimbi na mkwara uchimbi. Nijitifotati na tukuku na nageto ndavakari kinjani mkichi. Na hata bobo buti wele survivor. Yes, juwa rina waka na juwa inanyesha. Kai zara ndobinya, yani za kuchina china. Njaa hii ni njaa ya kumtia mamba loba. Refresh.